na kuhusieni tena pamoja kuhusia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu wa Kiislamu, kumebakia swala moja katika hii siku ya Arafa ambalo watu wengi sana wamekuwa wanaubishi na utata ndani yake. Yaumu Arafa ni ipi? Ni ile wanaosimama watu au ni mwezi tisa? Jawabu ni nyepesi sana. Sisi tunajua kuwa watu wamesimama kupitia teknolojia. Huu ni mwaka wa 1444. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na yeye ibada hizi zimeanza muda mrefu sana. Teknolojia imekuja labda tuseme miaka 100, tuseme 150, tuseme miaka 200. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema alaykum bi sunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin. Fuateni mwenendo wangu na mwendo wa makhalifa waliokuwa wema. Na anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam khairun nasi qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Karne iliyokuwa bora kabisa ni yangu, ikisha inofuata, ikisha inofuata, ikisha inofuata. Karne hizi zote tatu tu, wala usiende mbali sana mpaka ukafika 1244, maanake ukitoa miaka 200 pale kwenye kalenda tuliyokuwa nayo ya Kiarabu. Karne tatu ni mwaka wa kwanza mpaka kufikia mwaka wa 299 au wa 300 kamili. Hizi ndio karne tatu, ndio karne bora. Karne gani katika hapa ambao walikuwa watu wana teknolojia ya kujua leo watu wamesimama Arafa? Je, masahaba hawa, at-tabi'in hawa, at-tabi'i tabi'in hawa, hawa wote hawa watukufu, manake ndio wako kwenye karne hizo tukufu za mwanzo na ziada, hawa wote walikuwa wanafuata nini? Wanajuaje kama leo watu wamesimama Arafa? Ukisema Mtume sallallahu alaihi wasallam au masahaba wakitoa, kwa sababu utawala ulikuwa Madina, anatolewa mjumbe kupelekwa Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotoka Madina kwenda Maka alitumia siku 8 ili kufika kule Maka. Alitumia siku 8 anaenda kufanya hija. Huu msafara sawa unatembea kidogo kidogo. Atembee farasi wakifanya hayo? Niliwahi kuona mara moja maneno ya Imam Ibn Taymiyyah. Na haya tunayataja makusudi kwa sababu kuna wengi roho zao zinatulia wakisikia maneno ya Imam Ibn Taymiyyah. Imam Ibn Taymiyyah anauliza, hivyo katika miji hiyo Ansar zilikuwepo kwenye mada ya mjadala kuhusiana na mtizamo wa mwezi? Akasema ni jambo lilokuwa halina shaka. Hizi Ansari zote zokuwepo, maana yake eneo la Yemen lilikuwepo, eneo la Maka lilikuwepo, la Madina lilikuwepo, eneo la Iraki lipo, eneo la Sham lipo, maeneo tofauti ambayo utawala wa Kiislamu yalikuwepo haya. Anasema hatujapatapo kusikia riwaya yoyote ya kuwa walikuwa wanatoka wajumbe kwenda maeneo maalum kwa ajili ya kupeleka taarifa za mwezi. Kulikuwa hakuna kitu hicho. Ndio maana tunathubutu kusema yanaofuatwa sasa hivi haya, kwa kweli ni sasa na kusema ni bid'ah. Ni uzushi ambao wakati wa Mtume na masahaba na matabi'in na tabi'i tabi'in walikuwa hawafanyi hivyo, hawafati eneo. Walikuwa wanafuata nini shekhe? Walikuwa wanafuata yale ambayo waliuliza masahaba wakajibiwa na Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Yas'alunaka 'anil ahilla. Aya 188 kama sikosei, au 89. Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi, wanakuulizana kuhusiana na miandamo ya mwezi. Waambie hivyo ni vipimo vya watu, watu wanapimia ibada zao, walhajj, na wanapimia hija. Kwa hiyo watu waliokuwa kwa hija wanapima kupitia mwezi, wanautizama mwezi. Mwezi umeandama, ndo wao wanajua. Hawawezi kujua, hawachagui tu kuwa Arafa siku fulani tunataka siku hiyo, hawachagui. Ukiandama mwezi kwao ndo wanasema bwana itakuwa Arafa siku fulani. Hiyo siku wanaosema siku fulani ni siku gani? Mwezi tisa. Sasa watu wanaleta ubishi, Mtume sallallahu alayhi wasallam kasema kufunga siku ya Arafa. Sasa masahaba hizi karne zote na tabiin na tabii tabiin walikuwa wanafunga nini hawa? Waliokuweko Shamu, waliokuweko Iraki, maeneo ya mbali kweli kweli, walikuwa wanafuata hesabu gani?
Wallahi thumma wallahi thumma wallahi. Hawana chengine walichukua kikifata ila ni muandamu wa mwezi. Tumche Mwenyezi Mungu. Nawaambia mashekhe wenzangu, tumche Mwenyezi Mungu jalla jalala. Kuna vitu vimenyoka. Havina mjadala. Hakuna mtu atakayesema ah, wakati huo ilikuwa hakuna Iraki. Sawa, inawezekana kulikuwa kuna jina jingine, lakini huo mji ulikuwepo au haukuwepo? Masahaba walikuwepo huko hawakuwepo? Imamu Shafi'i amezunguka miji mingapi? Imam Ahmad bin Hanbal amezunguka miji mingapi? Miji hii ilikuwepo haikuwepo? Huu mwenendo wa kutafuta lini wamesimama au lini watasimama, alikuwa anafanya nani katika hao salafu saleh wote? Masahaba, tabi'in, tabi'in, tabi'in wote, nani alikuwa anafanya hayo? Hii teknolojia si imekuja juzi? Miaka 200 tuipe. Huko nyuma miaka yote 1200 na walikuwa wanafuata nini? Wale wote walipotoka. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Tatizo tulokuwa nalo ni taasubu ya kimadhehebu. Na taasubu ya rai ya mawazo mtu. Na mimi wallahi nasema kuwaambia Waislamu wazi kabisa. Anayeona haya ninayosema ni haki afuate kwa kuwa ni haki, asifuate kwa kuwa aliyesema haya ni Sheikh Faridi. Aa, fuata kwa kuwa haya ni haki. Hili ni jambo ambalo halipingiki. Masahaba, tabiin, tabi tabiin walikuwa hawajui siku ya mwezi ila kupitia siku ya Arafa, ila kupitia mwandamo wa mwezi, si chengine chochote. Sheikh mmoja aliulizwa swala, watu wakamkoti upande mmoja wakashindwa kumkoti upande wa pili, na yeye mwenyewe ilishindikana kwa sababu aliambiwa haya, ikitokezea nchi fulani imeitangulia Saudia ikafika leo siku ya mwezi 9 na siku ya pili yake ikafika siku ya mwezi 10, hii Arafa iyekeni, ni funga ya sunna, ina fadhila kubwa, lakini iyekeni pembeni, twendeni kwenye hii yaumu nahar, siku ya Idi. Hawa watu imefika mwezi 10 waswali Idi, wafunge, wafanye nini? Alisema waswali Idi ni haramu kufunga mwezi 10. Hii bitifaka ya wanazuoni ni haramu kufunga mwezi 10. Na ukisema ni haramu kufunga mwezi 10, manake mwezi ya 9 ndio itakaokuwa ndio mwezi wa Arafa, kwa sababu Eid al-Hajj inafuata mwezi 9. Ikifika mwezi 9 ndio inakuja. Ndugu wa Kiislamu, tusichanganywe kwa sababu ya teknolojia. Teknolojia imeanza juzi. Tumche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asema tena, mtu ambaye atakayeona haya ni haki afuate kwa sababu ni haki. Nafuata kwa kutegemea aya mbili tu nakupa kwa leo. Aya kwanza ni aya ya 68 kwenye surati al-Ankabut. Allah anasema hivi: wa man adhlamu mimman iftara ala Allahi kadhiban. Nani aliyekuwa dhalim kuliko huyu anayemzulia Mwenyezi Mungu uongo? Na mimi wallahi namshuhudisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hichi ndicho ninachokiamini na ndicho ninachokiona wazi kwenye dalili za wanazuoni. Sizui kabisa kwenye haya. Au kadhaba bilhaqi lama jaa, au anaikadhibisha haki baada kushakuwa ishamjia hii hapa. Yani ukifanya hivyo, basi ogopa hii aya, iogope hii aya. Inamalizia kwa kusema alaysa fi jahannama mathwan lilkafirin, je katika moto wa jahannam hakuna makazi ya makafiri? Ukitoka kwenye aya hii na kupeleka tena kwenye surati Zumar kwenye aya 32. Faman adhlamu mimman kadhaba ala Allah au kadhaba bisidqi lamma jaa. Nani aliyekuwa dhalimu kuliko huyu anayemzulia Mwenyezi Mungu uongo au anayekataa ukweli? Idha jaa au kadhaba bisidqi wa kadhaba bisidqi idh jaa, akakadhibisha ukweli pale ambapo umemjia. Kwa hiyo kama unayaona haya maneno ni kweli, ndugu wa Kiislamu fuata hayo. Alhaqu ahaqu an yuttaba, haki ndio inostahili kufuatwa, sio dhehebu wala mtu wala poti la aina yote ya watu. Haki ndio inostahili kufuatwa. Lakini mashehe, wakati mwingine tunazidiwa na mitihani, tunaona bora madhehebu, au anaona mtu sasa watu watanambia mie hivyo shekhe,
وقل الحق من ربكم سما جنبنا حق لنلتقى كم ملاوين فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر أن يتاك وامين يامين أن يتاك خيري أفاني أسي يتاك بس نزايد يهيبو تسفكي بحالي تكاقمبانا وصابو هي عرفة ينيو نسونا إن فضيلة كوبا سنة lakini bado inabakia ni sunna na umoja wa Uislamu ni jambo la khairi aliyekuona aliyekuwa bado moyo wake unakinai kule kule funga siache funga inshallah Allah subhanahu wa ta'ala madabu moyo wako umetulia huko Allah atakulipa kwa khairi inshallah atakulipa anajua alimu bidhati sudur anajua kuwa wewe umekinai huku bado nafsi yako haijafunguka kuona ukweli wa upande wa pili asa kama ni hivyo funga usiache Na kwa vyote, hizi ni siku zote za fadhila. Tisa ni za kufunga na ibada zote. Na ya kumi ni siku ya haram kufunga siku ya idi na siku ya khairati zote. Allah tuoneshe kila la haki. Allahumma arina al haqa haqan wa rizukna tibaa. Tuoneshe haki ya Rabbi na utupe taufiki ya kuifuata. Wa arina al batila batilan wa rizukna jitinaba. Na tuoneshe li ambalo sila haki ya Rabbi. Na uturuzuku kuliacha na kuliepuka ya Rabbi Taufiqi ni yako wewe Ibadallah Inna Allah amarakum bi amrin bada fi bi nafsi Wathanna bi malaikati ilmusabihati bi kursi Wathallatha bikum min albariyati jinnihi wa insi Faqala azza min qailin alim Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi Ya ayyuhal ladhina amanu sallu alayhi wa sallimu tasnima اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا حنان يا منان يا بديع السماوات والأرض يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام ردنا إلى الإيمان ردا جميلا يا رب العالمين اللهم ثبتنا على الحق لأن نلقاك وأنت راض عنا اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات يا رب العالمين اللهم إننا نسألك خير ما سألك به عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم ونستعيذك مما استعاذك من عبدك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم وأنت المستعان عليك البلاغ ولا حول ولا قوة إلا بك يا رب العالمين وصلى الله وسلم وبارك على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا استولى الصلاة الحمد لله رب العالمين استولى تراصد الفرج كان صار صفر